Kwingineko, seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko Mbuvi alijumuika na waathiriwa wa mkasa wa moto wa Sinai mahakamani ili kutafuta haki na hata kulipwa kwa fidia ya shilingi bilioni 25. Kwenye kesi hiyo ilibainika kwamba hadi sasa afisi ya mwanasheria mkuu haijatoa mwelekeo kuhusiana na fidia hiyo. Seneta Sonko hakuweza kuficha hisia zake pale alipobubujikwa na machozi, pengine kutokana na jinsi idadi kuu ya waathiriwa walivyoachwa na kuumbukizi. Kwenye rufaa hiyo aliyowasilisha Sonko mwenyewe ni kuwa maisha ya waathiriwa hao yaliathirika pakubwa, huku jumla ya watu 128 wakipoteza maisha yao. Kesi hiyo itasikizwa tena Machi 13.